minetau gasmar rekeso inta beshara darto champa komas mandera ashukuru sana leo kuhudhuria mkutano ambao umeandaliwa na wageni kutoka Nairobi kutoka ofisi ya champa komas Nairobi nimefurahia sana kwa sababu umetuletea maendeleo kubwa sana ambao huwa tunafurahia Kenya hii huwa loan yalipwa na inakuwa na interest. Interest ni kwetu ni haramu. Lakini leo umetuambia kwamba kuna pesa mnatoa na bila interest yote, bila fees yote ambao wanaitishwa. Tunafurahia sana kina mama yetu anafaidika, vijana anafaidika. Ni maendeleo mzuri sana ambao umetuletea na tunafurahia na wasi watu wa Mandera uchukue pesa kujisaidia naye kwa sababu hii inasaidia. Ni 30,000 ama ni 30,000 na inaisaidia sana kwa maisha ile biashara ndogo ndogo ambayo unaenda juu inasaidia sana. Kwa hivyo mimi nafurahia kama mzee ama kama Chamber of Commerce nafurahia sana hii maneno na nashukuru sana mambo wafadhili ambao wameleta maneno. Nashukuru sana, nasema asanteni.